Karibu sana katika channel yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na mchezo wa kuwania kufuzu kombe la dunia kati ya Taifa Stars na DRCongo umemalizika katika uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam kwa Taifa Stars kukubali kipigo cha magoli 3-0. Ilikuwa ni Taifa Stars ambao walitangulia kushambulia goli la DRCongo. Lakini hata hivyo washambuliaji wa Taifa Stars wakashindwa kukwamisha mpira nyavuni, na hata hivyo walioweza kufanya hivyo mara kadhaa, lakini umakini ulikosekana katika eneo la mwisho kwa kushindwa kukwamisha mpira wavuni, ambapo Kongo wao dakika 6 tu waliweza kufanikiwa kukwamisha mpira nyavuni baada ya makosa machache ya walinzi. Hadi kipindi cha kwanza kinakamilika, Tanzania 0 na Kongo 1. Matumaini ya Tanzania ilikuwa ni kusawazisha goli hilo na kuweza kuibuka na ushindi. Basi Kongo wao walifanikiwa kupata magoli mawili tena mnamo kipindi cha pili na kufifisha kabisa matumaini ya Watanzania ya kuibuka na sare ama kupata ushindi katika mchezo huo ya kuwania kufuzu kwenda katika hatua ya mtoano ya kuwania kwenda kombe la dunia Qatar 2022. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo bodani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.